simulizi ya kweli inayomhusu mmoja kati ya wanasoka nyota aliyewahi kutikisa ulimwengu kutokana na umahiri wake wa kusakata kabumbu, hasa katika upachikaji magoli. Anaitwa Adriano Leite Ribeiro, nyota kutoka kwenye taifa la soka la Brazil. Wakati dunia ikimuona kama mrithi wa Ronaldo de Lima, Adriano alikuwa kwenye kilele cha kipaji chake. Lakini kifo cha mtu mmoja tu, baba yake mzazi, kiliua si moyo wake tu, bali hata ndoto zake zote za soka. Hii ndiyo hadithi ya Adriano, mfalme wa Inter Milan ambaye alianguka taratibu ndani ya giza la huzuni. Adriano alizaliwa mnamo mwaka 1982 kwenye mitaa ya Villa Cruzeiro, moja ya mitaa hatari zaidi ya Rio de Janeiro. Utoto wake ulikuwa wa ugumu sana, lakini alikuwa na ndoto moja tu ya kuwa mchezaji mkubwa kuliko wote waliowahi kutokea nchini Brazil. Akiwa na Santos Youth Academy, Adriano alianza kung'aa mapema, na kabla hajafikisha miaka 19, Inter Milan walimnunua kwa zaidi ya paundi milioni 13. Huko Ulaya, kila mtu aliona kipaji chake kisicho cha kawaida. Alikuwa na kasi, nguvu na mguu wake wa kushoto wenye uwezo wa kupiga mashuti mithili ya makombora. Wakati anacheza Inter Milan kati ya mwaka 2004 hadi 2006, Adriano alifunga zaidi ya magoli 42 katika mechi 79, wastani wa goli moja kwenye kila mechi mbili. Dunia nzima ilimuita The Emperor, yani mfalme wa Rome. Mashabiki walijaa uwanjani kushuhudia nguvu na makali yake, wakimuona kama mrithi halali wa Ronaldo Nazario de Lima. Maisha ya Adriano yalibadilika ghafla. Mwaka 2004, baba yake mpendwa Almir Ribeiro alipoteza maisha ghafla akiwa Brazil. Adriano alipokea taarifa akiwa kambini Inter Milan, na inaelezwa kuwa alilia kwa nguvu kiasi kwamba hadi akapoteza fahamu. Tangu siku hiyo, Adriano hakuwa yule tena. Kila goli alilofunga lilimkumbusha baba yake ambaye alikuwa shabiki yake mkubwa. Marafiki zake wa karibu wanadai kuwa alianza kunywa pombe kupunguza huzuni. Binafsi aliwahi kusema katika mahojiano kwamba baba yangu ndiye aliyekuwa kila kitu. Alipokufa, nami nilikufa ndani yangu. Alianza kukosa mazoezi, akapoteza hamu ya kucheza soka, akarudi nchini Brazil mara kadhaa huku akikosa mechi muhimu. Baadaye akaleta utovu wa nidhamu ndani ya klabu yake ya Inter Milan. Mwaka 2009, Inter ikalazimika kuvunja mkataba wake. Akaenda Flamengo, akacheza vizuri kiasi, lakini kivuli cha huzuni hakikuondoka. Akajaribu kurudi tena Ulaya kwenye vilabu vya Roma, Corinthians na Atletico Paranaense, lakini alishindwa kurudi katika kiwango chake cha zamani. Mwaka 2016, akiwa na miaka 34 tu peke yake, Adriano alitangaza kuacha soka, wakati ambapo kuna wachezaji wakicheza hadi miaka 40 kama Cristiano Ronaldo. Yeye aliondoka uwanjani akiwa bado kijana. Wengi walilia, wakiwemo mashabiki zake. Mchezaji aliyetikisa nyavu za viwanja vikubwa vya Santiago Bernabeu, Camp Nou, Allianz Arena, Anfield na Old Trafford alipoteza kipaji chake kutokana na huzuni. Leo Adriano anaishi huko nchini Brazil, mara nyingine akionekana kwenye mitaa ya Rio de Janeiro akiwa amepungua uzito, mpweke, lakini bado ana heshima kwa mashabiki waliompenda. Wakati mwingine anapokea simu kutoka kwa mashabiki wakimwambia ulikuwa Emperor, lakini moyoni bado anahisi pengo ambalo halijazibwa, pengo la baba yake mzazi. Huyo ndiye Adriano Leite Ribeiro, nyota wa soka wa Brazil aliyeua kipaji chake kutokana na huzuni ya kifo cha baba yake mzazi. Makala hii imeandikwa na kusimuliwa nami, naitwa Hilal Kanal. Asante.